wa kujipata kwenye njia panda kutokana na gharama ya juu ya masomo ya vyuo vikuu licha ya serikali kuongeza mgao wa vyuo vikuu. Haya yanajiri huku muungano wa vyuo vya kibinafsi ukiunga mkono mfumo mpya wa ufadhili uliopendekezwa na Rais William Ruto. Ian Keitani na taarifa zaidi. Ombi la kila mzazi likiwa mwanao kupata fursa ya kujiunga na chuo kikuu ikiwa ni furaha, ombi hilo likijibiwa. Aidha, furaha kwa baadhi ya wazazi huenda ikageuka karaha kutokana na gharama ya juu ya masomo hayo. Hiyo jana waziri wa elimu Ezekiel Machogu alizindua shughuli ya kujisajili kwa kozi tofauti kwa wanafunzi waliokalia mtihani wa kitaifa takriban vyuo vikuu 39 vya umma, 33 za kibinafsi, vyuo vitatu vya mafunzo ya ualimu na taasisi za kifundi 205 zikiwa tayari kwa sajili wanafunzi kwa masomo ya cheti, stashahada na shahada. Aidha, huku wanafunzi wakijisajili, wazazi watalazimika kutenga fedha zaidi kwani karo ya baadhi ya kozi maarufu zinatarajiwa kuwa juu mno. Wanaotaraji kuzamia masomo ya sheria katika chuo cha kibinafsi cha Deista watalazimika kulipa takriban shilingi 1535 kwa mwaka, karo ya chini zaidi ikiwa 1170 chuoni Mount Kenya kila mwaka. Katika chuo kikuu cha Kisii, masomo ya sayansi chuo itagharimu 1088 kwa mwaka ikiwa ni ya juu zaidi, na 1086,500 katika chuo kikuu cha Lukenya ikiwa ya chini zaidi. Watakaozamia famasia chuoni Kemu watagharamika kulipa zaidi ya shilingi nusu milioni kila mwaka, huku karo ya chini ikiwa 3075 chuoni Mount Kenya. Karo ya udaktari ya juu zaidi ikiwa 1612 kwa mwaka mmoja chuoni Maseno, na ya chini zaidi ikiwa 1337 chuoni Egerton. Hatimaye kwenye masomo ya udaktari wa meno, chuo cha Moi kinatoza karo ya juu zaidi ikiwa 1612 kwa mwaka mmoja, na karo ya chini zaidi ikiwa 1521 katika chuo kikuu cha Nairobi. Haya yanajiri huku muungano wa vyuo vikuu vya kibinafsi ukiunga mkono mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu. Mwenyekiti wa muungano huo Profesa Ngari Mbugu akiashiria kuwa walihusishwa kwenye mazungumzo hayo, akisema kuwa na nanukuu, vyuo vya kibinafsi vitaendelea kutoa mafunzo ya hali ya juu kuwezesha wanafunzi kupata kazi sio tu nchini bali pia ugaibuni. Tutaendelea kufanya kazi na washikadau katika sekta ya elimu katika juhudi za kuhakikisha kuwa kila mwanafunzi anapata masomo bora zaidi. Takriban wanafunzi 1175,127 watajiunga na vyuo vikuu, huku 1045 kati yao wakipata ufadhili kikamilifu kutoka kwa serikali. Vilevile, takriban vyuo vinane pekee vimeteuliwa kutoa masomo ya famasia ikiwa ni pamoja na Kabarak, Maseno, Kenyatta, Mount Kenya, Kisii, Kemu, Jomo Kenyatta na chuo kikuu cha Nairobi, huku vyuo vya TUM, Kenyatta, Jomo Kenyatta, chuo kikuu cha Nairobi na TUK vikiteuliwa kutoa mafunzo ya usanifu. Ian Keitani, Look Up TV. Naam, shukrani.